Madiani County ma Kwale ondhio achiji ariyo kod ogunde 10 mag ndap Nyasore manengo gi nyalo romo milionde modhuro. Nyasore go noyudi koketi e ot moro e gweng' ma Kona ya Chifu e kinde mano obila timo pedha e gwenge go kokwa jopiny ma Kwale mondo chiw lipot e chije mitudo kod ohand yedhe mamero ji. Jalup County Commissioner Msambweni Josephat Mutise yango meko ma achiji ariyo mitudo kod Nyasore mane omak go. Yes. Si rahisi kupata ile habari ya hao wenye wahusika, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa kwa wale ambao wanauzia wananchi hizi madawa. Lakini tunapopata fursa ya intelligence ya wale ambao wanahusika kwa kuuza hii madawa, tunasema ni asante na tutaendelea kupambana tukishirikiana pamoja sote ili tukapate kuangamiza dawa za kulevya hapa Pwani. Kwa hivyo naomba wananchi waendelee kutupea habari ya wale ambao wanahusika, na sisi kama vitengo vya usalama tuendelea kushirikiana na kufanya operations zenye ziko prompt kunasa ambao wanahusika.